Natafuta msichana wa kazi. Now, msichana wa kazi, kazi yake tu ni kuamka asubuhi, kupika chai, kuosha vyombo, kufua hiyo hata sijisumbue kwa sababu niko na washing machine. Na qualities za msichana wa kazi, kwanza hapo kwa mshahara, mshahara nitamlipa vizuri. 30,000 si mbaya kwa sababu atakuwa naishi kwangu na bado nitakuwa nampea pesa ya salon. Every month, at least kama ni tao tatu ama tao ine, hiyo yuko sawa. So, msichana lazima kuwe ni mrembo. Kwa pia sitaki kama ni kuwe na msichana wa kazi ambaye anashtua, hapana, afaa kuwe mrembo. And then pia lazima kuwe akona figure fiti. Yani, yafaa kuwe akotuna figure fiti, amebeba vizuri, akitembea unwa, anapandisha pressure kidogo. So, huyo ndio msichana wa kazi natafuta. Na pia lazima akuwe mtu amesoma. Sikuwe msichana tu ambaye hata ajui hizi mambo na masomo, haezi andika hata email, hapana. Lazima akuwe msichana ambaye amesoma. Ama ninatafuta bibi na sijui. We